Asante sana Ali Kauleni, na kushukuru. Asante sana kwa kweli mtazamaji, bila shaka have mambo yalivyokuwa ni kwamba katika uwanja wa Thika ni kwamba kwa kweli hasa ilikuwa kwa mambo ni mazuri sana, karibu kila timu hizi mbili Gor Mahia na vijana hawa wa KCB, ni kwamba mambo yalikuwa ni magumu kwa kweli, kwa sababu unakuta kwamba mifumo pia vile unakuta kwamba ilikuwa ni Gor Mahia mifumo yao karibu walikuwa wanasukumana sana na vijana wa KCB, kwa hivyo unakuta kwamba ile sare sio kwamba ilikuwa ni rahisi, ni kwamba referee alipuliza Dickson pale Memosa firimbi ile na kuhakikisha kwamba kwanza katika kipindi cha kwanza ambacho kulikuwa kuna mashambulizi kila moja, unaona walivyoanza kwa kasi pale vijana Gor Mahia, lakini mara kwanza tu ikawa maana kionaanza kupata kwa kupata kona, kwa sababu kuhakikisha kwamba alikuwa amekuja hapa kwa kuhakikisha kwamba wanafunga wanapata ushindi hapa, lakini kijana huyu alijaribu pale Tito Okelo, lakini pale ikawa ni kona. Kwa hivyo ni shambulizi ilikuwa ni moja baada ya jingine katika kipindi cha kwanza, vijana wa Gor Mahia walikuwa wamekuja kuhakikisha tu kwamba wao wamekuja kuhakikisha kwamba kuweza kufunga, lakini unakuta alikuwa kwa kila mmoja anajitahidi kuhakikisha maanake kwa shambulizi upande huu na upande ule, unaona pale pale wajibakosa vijana hawa ambao walikuja kwa kasi kabisa, akaja mzima mzima pale pale na nyendo na lakini pia kichwa lilotoka nje na ikawa ni ya kona. Mashambulizi mengine kwa kuni, lakini goalkeeper alijituma sana kijana huyu Njau, ambaye kila walivyojitahidi KCB katika kipindi cha kwanza nao mashambulizi yao alikuwa kijana alikuwa amekataa, kwa hivyo walikuwa wanaangalia pale kwa kile chuma pale kulikuwa anapiga chuma pale kwa kweli, ambalo si jambo rahisi, ambalo kulao utamwambia mtu arudie afuate vile si rahisi, lakini mashambulizi moja baada nyingine wao wakifanya shambulizi huku nao wanakuta utakuta vijana wa Gor Mahia nao pia wanafanya vile vile. Kwa hivyo ni mechi ambayo kwa kweli ile sare na fi katika timu zote mbili, kila moja angalia shambulizi ile vile ilikwenda kupiga shafu lile kwa kweli, ambapo kwa kweli ulikuwa na imani kwamba wao wafanye kwa, lakini ni kwamba utakara utajipo kufanya kila moja kataa ilikwenda kupiga shafu ile, na goalkeeper naye tayari kuku amejiweka tayari kabisa kuhakikisha kwamba yeye anaweza kupangua. Kwa hiyo maana yake hawakufikiria kwamba kuhakikisha kwamba lakini kile goalkeeper alikuwa anajituma. Shambulizi vile jingine ambao nao wajaribu kufanya vijana hao wa Gor Mahia ni kwamba wajaribu kukela upande katika kipindi cha pili, ambayo nakula kila mmoja na kisha kwamba lazima niunganishe jaribu, lakini goalkeeper naye alikuwa haamini vile vile kuhakikisha kwamba mimi mpira unakuja hapa golini. Kwa hivyo ilikuwa ukiamini basi kwamba unajiuza. KCB hawakuchoka kupiga mipira kule mlangoni, lakini kijana alikuwa anakataa kabisa pale Njao goalkeeper, na pia vile vile akiwa analindwa vizuri sana na walinzi wake kule kuhakikisha kwamba hawasipate chochote. Ikabu vile vile nao kajibu, lakini kapigwa kwa nyuma huko ikarudishwa, lakini tena kijana maana kile unavyojua alikaa kama amekataa kata kata, hakuna kimtapata leo vijana huyu Njao, ambaye bila shaka mkufunzi sidhani kama makarizoni kwa matokeo kumwacha jeno, kwa sababu alifanya kazi nzuri goalkeeper huyu. Unaona bila shaka atapata tabu sana Mathew Tieno kupata nafasi ya kijana huyu goalkeeper hapa Njao, ambaye kwa kweli amefanya kazi nzuri vile vile. Ikapigwa ikabu ndio sio kujua jeno hayo kwa kweli, lakini kwa kweli hapa hawakuweza na ikawa sare bila kwa bila Goro bila KCB bila.